tukiingia hivi nikaona tumeingia mochari. Saa hiyo sijawahi fika mochari, hata sijaienda kuona mtu mochari, hata kuendea mtu. Akaandikisha jina yangu hapo kwa reception, tukaingia na yeye ndani. Mali kuna mwili. Si jamaa ananielezea kazi yangu. Naambia bro, sasa hapa kazi yako ni finishing. Sijui finishing ni nini, na mimi sio fundi. Akaniletea working tools. Aliniletea shoka, panga na sodi ya Masai. Ananiambia finishing ni hivi, mtu akiamsha kichwa pita na yeye. Sasa huyu jamaa bado kichwa yake ilikuwa inacheza. Jamaa akaniambia sasa hii ndio kazi yako. Uliza kazi yangu ni gani? Ananiambia Malaysia. Nimebeba shoka, sodi ya Masai na hii panga. Malaysia. Akageuza huyo jamaa akalala na mgongo. Ananiambia gonga moja ya shoka kwa mgongo. Mimi niliogopa. Akaniambia bro, Malaysia. Mimi nilishika ile shoka, akaniambia beba hiyo shoka juu na upige huyo jamaa. Nikampiga shoka moja ya hapa kwa kichwa, akanyamaza. Maybe unaweza estimate ni watu wangapi ulimalizia? Wale nileua, siwezi jua ni wangapi, lakini ni zaidi ya 300. Naingia kwa gari, tunaenda kazi na sijui mahali kazi iko. Tuliingia na Thika Road, bio mpaka Murang'a. Na ni usiku. Kufika Murang'a, nikaona watu wanatolewa overall. Mia pia nikapewa yangu, nikavaa. Tukapewa na ingine hapo ya unga, tukabeba na matarimbo. Kambiwa sasa, ni haraka haraka. Bado sijui tunaenda wapi. Tukaonyeshwa, ni sanduku tunaenda kuiba ya mtu mwenye ameshazikwa. Nilifika, hata mimi nikaingiana nawe venyao watu walikuwa wanafanya kazi. Tukamwaga hiyo dawa ya kufanya simiti toke rahisi. Tukatoa tukamwaga hiyo mwili chini, tukaiba sanduku. Na tukaingiza kwa gari ingine ya Wish, sisi tukaingia kwa Prado tukarudi. So siku moja tulienda upande ya Malindi. So tukienda mbali sana walikuwa wanaongeza watu. Ilikuwa group ya watu wa sita. So hiyo siku waliongeza watu wawili, tukue wanani wenye wanaongezanga tukienda mbali. Juko tutafika late, tutataka kazi ya haraka haraka ndio turudi tena. Kumbe hao watu walikuwa wanajua sanduku zinaibiangwa. Walikuwa na hiyo nini, walikuwa na hiyo clue. Walikuwa wamengojea hii sanduku. Na ni siku mbili tu mtu alizikwa juzi na leo mmekuja. Wakaanza manduru. Na tuko hapo na gari shatuacha imesimama mbali na sisi wenye inasimamanga. Ile Wish ama Prado? Prado, Wish pia ilikuwa mbali kidogo. Nduru, ui, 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 tukazungukwa na mapanga. Jua ni uwezi sasa tumepatikana. What's up everybody? This is Kenya Online Media, your number one source of entertainment news. My name is Eve Nyaga. Now picture this, you're out here hustling, you know, umetoka ushago and you're looking for a job, and then someone approaches you and tells you, you know what, I have a job for you. Only to find that the job you're going to do is working in a morgue. Finishing, inaitwa kazi ya kufinish, you know, I don't want to elaborate more because my guest will elaborate what finishing actually means. So he goes by the name Kevin Ouma. He'll be telling us his story. It's quite interesting and I'm sure you want to listen to that. So wacha tumsikize. Kevin, habari yako? Nzuri sana. Unaweza julisha watu wewe ni nani, unatokea wapi na mbona uko hapa leo? Mimi naitwa Kevin Ouma na nyumbani ni Siaya. Lakini kwa sasa naishi Nairobi. Yeah. Hiyo ndo jina, you know, yako official. Watu wanakujua aje sana sana? Watu wananijua kama Magwanja Osufuche. Yeah. Hiyo jina ilitoka wapi? Osufuche, nilikuwa nauza masufuria Gikomba. Nikapewa hiyo jina huko. Yeah. So tumefuatafuta story yako, tumeona ulikuwa unafanya kazi inaitwa ya kufinish. So maybe tuambie ulijipata aje kwa hiyo kazi? Kazi ya mochari, kwanza mimi nilizaliwa Mombasa. Parents wangu walikuwa naishi Mombasa. Na job ikarudi chini kidogo, tukarudi ushago. So mzaa akatuacha ushago, akarudi Mombasa. Mimi alituacha huko, sijui alipata hizi kazi za Dubai, sijui South Arabia, nje ya nchi. Akaenda. So venye alienda, alituacha nyumbani, so hatukuwa tuna pata venye tunaweza enda shule, venye tunaweza soma. Tukaanza kuingia kwa hizi
ulevi na uizi zile za mtaa ndogo ndogo. So siku moja tukiwa huko ushago tu, nikiwa nishaacha shule, mimi niliacha shule form 2. Tulikuwa tumeenda kuomba kazi ya kuchimba kaburi ya mtu mwenye amekufa. Na hiyo boma, huyo jamaa alikufa Mombasa. So alikuwa analetwa kutoka Mombasa kuja ushago. Na alikuwa mwizi. So alikuja na hiyo group ya wezi. Hao watu ndio wakachimba na sisi tukapewa pombe, tukalewa hapo, tukawasaidia kazi. Kufika kesho wakaanza kutuambia, nyinyi mnafanya nini hapa ushago na venye mko na nguvu? Twendeni Nairobi. Na mimi venye nilikuwa mlevi nikajipata ndani, niko ndani ya gari. Nimelewa nikaenda na kufika Nakuru. Pombe ikarudi chini nikajua, sasa hii niko kwa gari naenda Nairobi. Na hakuna mtu najua huko, kuangalia mfuko sina simu, sina pesa yote, hakuna mtu unauliza, hizi sura zote ni mgeni. Niliingia juu ya pombe. Simu ilikuwa imeenda wapi? Na si ulikuwa umefanya kazi pia, ulikuwa na expect kuna pesa yenye ulikuwa umelipa. Yeah, nilipoteza hapo, ni wakora walikuwa wamekuja, huyo mtu alikuwa mwizi. Yeah. So watu wakakuja. Huyo jamaa alikuwa anaishi Nairobi. Alikuwa anaishi Mombasa lakini anaishi Nairobi na alienda kazi Mombasa. Kazi ya wizi tu akakufia huko. So watu wa Nairobi ndio walikuwa mleta ushago. So mimi niliingia kwa hii gari nikisema naenda kazi juu ya pombe. Kufika Nakuru ndio nikajua naenda Nairobi. Na siwezi sema nishukishwe hapo juu sasa sijui hata hapo. Ikabidi nikuje na hiyo gari hivyo mpaka Nairobi. Gari ikafika hapa Jivanji kitu saa 3 usiku. So sijui mahali naweza enda, sina pesa yote kwa mfuko. Hakuna mtu najua, sina simu, sina namba yote kwa kichwa. Nilibaki hapo Jivanji sasa. Kila mtu anashuka anaenda shughuli zake. Najaribu kuongelesha hata mtu mmoja, bro, si unishike mkono tuende na wewe bwana, nitajipanga. Akaniambia kila mtu anaenda shughuli zake. Wenye gari walikuwa wamengojea gari yao hapo, ilikuwa ya kahaya. So ni waangalie gari kama kuna mahali imeharibika. Waache gari wenyewe waende nayo, na wenye walikodesha gari pia waende. Wamemalizana hivyo. Nikabaki kaa nimesimama hapo Jivanji. Kuna mtu alikuuliza ulikuwa unaenda wapi? Hakuna. Wale watu walikuwa wanaongea pia juu ya ulevi. Kila mtu venye alirudi soba alikuwa amegeuka. Anaenda shughuli zake. Mimi nikabaki hapo. Hivyo ndivyo mimi nilifikanga Nairobi. Mimi sikukuja Nairobi ati nimetumiwa fare naendea kutembelea aunti yangu ama brother yangu. Mimi nilikuja tu na gari ya matanga hivyo ndio nilibaki Nairobi hivyo. Yeah. So na hiyo ndio unasema ndio ulikuwa umeachia shule form 2. Kwa hivyo hata huko umefikisha miaka 18. Nilikuwa na kitu 16, 17 hapo. Nilikuwa nasoma nikiachaacha. So nilikuwa form 2 nikiwa na miaka mingi. Kitu 16, 17 hapo. Yeah. So haya umefika Nairobi, Jivanji, gari imeenda. What next? Nini ulifanya next? Nililala hapo kwa street siku ya kwanza usiku hiyo. Kesho yake nikafikiria watu wanakujanga ushago wakitoka Nairobi wanasemanga wanapanda gari country bus. So niulize penye country bus iko, niende niongee na hao watu kama wanaweza nisaidia nifike Siaya kwetu. Unajua kama hiyo area ni ya kuenda nyumbani, pengine kuna mjaluo nitapata hapo tuongee lugha moja. Siku anajua hata Kiswahili. Huko anajua Kiswahili? Siku anajua Kiswahili vizuri. Eh. So Kiswahili umejulia hii Nairobi tu? Nimejulia Nairobi tu juu. Sasa shule mimi nimefika form 2 ile kusukuma tu naenda shule naacha na nimekaa huko nyumbani hiyo miaka yote. So nilikuwa najua Kiswahili mbaya mbaya tu. So kesho nikaanza kuulizia mali country bus iko. Kila mtu nikiongelesha ananilenga. Kila mtu nikiongelesha ananilenga. Anaona kama mimi ni mwizi. Juu niko mchafu nimelala kwa varanda. Aniamini. Nikashinda town siku mzima sijajua mali country bus iko. Nikalala tena hapo kwa street. Siku 3 kama naulizianga country bus sijaipata. So siku moja asubuhi nilipatana na jamaa mwingine hapo, nilisikia mtu akimuita Umwami, hata mimi nikaingiana na yeye. Umwami nikaanza kumuongelesha Kiluya. Nikaona huyu ni mtu ni kama ni wa nyumbani. Uliza bro, unaweza nisaidia nionyeshe country bus? Akaniuliza, "Ah bro, na venye unakaa?" Akaniambia, "Sasa ile kitu naweza kusaidia nayo ni hiyo kukuonyesha country bus." Mimi niliona ameanza kuniongelesha nikasema dawa ni muombe hata lunch ama breakfast kitu ya kukula hivi. Akasema kitu nitakusaidia nayo ni kukuonyesha hiyo country bus peke yake. Alikuwa anaenda Kayole. So unajua watu wa Kayole wanapandia OTC. OTC kwa karibu na country bus. Akaniambia
Nikifika hapo na kuonyesha country bus maliko. Na akanionyesha ni pale chini ndio country bus na yeye akaingia kwa gari za Kayole. Hakuwa anataka hata kutembea karibu na mimi, alikuwa ananiogopa kabisa. Venye alinionyesha country bus, kulikuwa na hao conductor au makanga wa country bus. Walisikia akinionyesha akaniuliza, "Bro, unaenda wapi?" Walijua ni customer. "Tuende, tuende." Mimi nikaendanisha nao. "Kuna gari ya sahi, unaenda wapi?" "Siaya, ah bus, twende." Najua tu venye makanga wanakuchangamkianga wakijua wewe ni customer sasa. Ah, nikaingia nikapiga set kwa gari. Sasa hiyo sina hata shilingi. Kaambiwa, "Bro, gari ni 1700 mpaka Siaya. Uko na ngapi?" Kasema sina pesa. "Hauna pesa unamaanisha aje? Leta 16." "Sina." "1500." "Sina." "Mpaka 13 wakaona sina." Akaenda kuita sasa mwenye amesimamia gari aniongeleshe. Huyo jamaa venye alifika, aliniuliza, "Bro, ulikuwa unataka tukusaidie aje? Unaweza kuwa na 1200 tukukatie gari ufike kwenye?" "Hapana." "11, thou." Kamwambia sina anything. Akaita wale watu akasema, "Huyu jamaa ni mwizi. Huyu ni mwizi. Hakuna venye mtu ataingia ndani ya gari na ana pesa. Huyu ni mwizi." Wakaanza kunichapa country bus. Walinichapa mpaka wakagongesha kichwa changu kwa kioo ya gari. Nilikuwa natoa damu hata hapa ijai pona. Sasa sina mali ya kwenda, nikaanza kulia hapo country bus. Nikaanza kulala sasa country bus. Nilitoka huko Jivanjini kafika country bus. So nikaanza kulala hapa. Jusiji huko juu sasa. Nilikaa country bus kama mwezi mzima. Nalalanga, nakula hapo na machokora. Nalala hapo, naishi hapo tu kila siku tu, niko tu hapo hapo. Kuna mahali utaenda, ushachafuka, kuna mtu anaweza kukuamini. Kwa siku moja masaa ya jioni hivi tu, kitu 6-7 hapa. Jioni tu nikapata jama mwingine hapo akiongea kwa simu Kijaluo. Kaona ni muapproach. Alikuwa amevaa vizuri. Nikaenda nikamsalimia, nikamuelezea shida zangu. So yeye nilimwambia, "Nimekuja Nairobi kuona mtu na nimeibiwa kila kitu." So singemwambia hii story yangu yote, angechoka na mimi. Akaniuliza, "Sasa nitakusaidiaje bro?" Nimeambia, "Bro, mimi ile kitu nataka, sitaki hata unibaie chakula ama nini. Nilipie tu gari nifike kwetu." Jamaa akaniuliza, "Na kazi unaweza?" Nilifurahia sana, nikamwambia, "Yeye, kazi naweza." "Kazi yoyote tu?" Kamwambia, "Naweza kazi yoyote." Ah, akaniambia, "Ah, hiyo ni sawa, nitakusaidia." Nikamngoja hapo, akaongea kwa masimu, mpaka kitu inaenda 8. Akaniambia nimfuate, tukatoka na yeye. Tukaenda kwa stage, tukapanda gari ya kuenda estate. Tukaenda na yeye mpaka estate. Kafika kwake, akanipea maji ya kuoga, nikakula, nikavaa. Sasa hiyo ni usiku, inaelekea saa 4 sasa. Kisha kula, nikavaa, jamaa akaniambia sasa tunaenda kazi. Na akanipea jacket. Alinipea jacket 3 mzito. Kashindwa, "Ah, hii ni kazi ya watchman ama ni kazi gani?" Nikaona nisimuulize, naweza muuliza achoke na mimi. Nilikuwa nafanya yani kitu tu, yani huyu jamaa sichoke na mimi. Nikasema ni sawa, tukatoka. Tukakuja mpaka town. Ufika town, tukatoka sasa tunaenda kwa site. Tukapanda gari ingine. Ufika, tukashuka, sasa tunaenda kazi. Tukiingia hivi, nikaona tumeingia mochari. Saa hiyo sijawahi fika mochari. Hata sijaienda kuona mtu mochari. Hata kuendea mtu. Ulijua ilikuwa, hii mochari ilikuwa wapi? Hii mochari, juu bado nilikuwa mgeni Nairobi, siwezi sema ilikuwa wapi. Juu sasa mimi nilishukishwa hapo, tukaingia. Na jina mochari pia siwezi sema kwa kamera. Tukisha ingia, jamaa akaniambia ni mngoje hapa ndani. Nilishtuka. Na hakuna kenye ningefanya, na ni usiku. Na sijui mahali niko. Mimi nikashuka, tukaingia hapo. Akaandikisha jina yangu hapo kwa reception, tukaingia na yeye ndani. Mahali kuna mwili. Si jamaa ananielezea kazi yangu. Naambia, "Bro, sasa hapa kazi yako ni finishing." Sijui finishing ni nini, na mimi sio fundi. Akaniletea working tools. Aliniletea shoka, panga na sword ya Masai. Before tu uendele, umeingia kwa mochari, umeona mwili. Akili yako, nini ilikuwa inaendelea kwa akili yako sahi? Ulikuwa unasikia kutoroka ama sijui mahali naweza enda. Nilikuwa nasikia nitoroke na sijui kashindwa.
huyu jamaa ama kuna mtu wao amekujia hapa kwanza. Jamaa alinipea working tools. Tumekaa na yeye hivi ananielezea. Tumekaa hapo nyuma na hizi zote ni mwili. Ananielezea bro sasa. So akanielezea bro sasa kazi yako ni finishing. Ananiambia finishing ni hivi, mtu akiamsha kichwa pita na yeye. So kwa hii harakati ya kunieleza tukasikia manduru. Mwizi ameuliwa tawa analetwa kwa mochari. Before ato wendele, ati ebu rudia ati finishing ni kufanya nini? Mtu akienda kuamuka hivi na malizia. Na si ni mochari, si mwenye amekufika anafaa kukuwa shakufa. Sasa mimi hata nilikuwa nashindwa na kenye naambiwa bado nimeshtuka na tunasikia kelele hajamaliza kunielezea. Huyu mwizi alikuwa amepigwa na akarushwa hapa ndani. Sasa watu wao wanamuandikisha huko. So unajua tumepost story bado tunataka kusikia hii kelele imetoka wapi. Mwizi ametupwa hapo na kichwa yake bado inacheza. Kichwa inacheza, alikuwa amekufa lakini kuna venye bado kichwa yake inacheza kidogo. Unajua mwizi anapigangwa wanasiuma amekufa. Sasa huyu jamaa bado kichwa yake ilikuwa inacheza. Jamaa akaniambia sasa hii ndio kazi yako. Mwiza kazi yangu ni gani? Ananiambia malizia. Nimebeba shoka, sodi ya Masai na hii panga. Malizia, akageuza huyo jamaa kalala na mgongo. Ananiambia gonga moja ya shoka kwa mgongo. Mimi niliogopa. Akaniambia bro, malizia. Mimi nilishika ile shoka, akaniambia beba hiyo shoka juu na upige huyo jamaa. Kampiga shoka moja ya hapa kwa kichwa, akanyamaza. Akaniambia bro, uko na energy ya hii kazi lakini hujui kufanya timing. Usiaipiga huku kwa kichwa, unapiga kwa mgongo ndio akiwekwa kwa sanduku, watu wao wasione kuna mali alikatwa huku kwa mochari. So jamaa akaniambia kazi yako itakuwa hapa, akanionyesha mali nitakuwa nalala hapo hapo ndani. Nikakaa hapo sasa. Yeye akaenda kwa nyumba. Yenye alienda kwa nyumba aliniacha hapo. Ujue ile kitu nimefanya sijawahi fanya. Na nimeachwa kwa mochari peke yangu. Nikae hapo. Sikulala, sikupata usingizi mpaka asubuhi. Kaenda kulala hapo penye nilionyeshwa. Niliambiwa mshahara yangu ni 450. Maina 50 kila asubuhi nikitoka kazi. Mimi nikaenda nikalala, kesho yake nikarudi bezi yangu ya kazi. Sikulala. Siku mzima nilishinda macho hivi ya uoga. Siku tatu za kwanza hakuna mwili mwingine nilikuja yenye namaliziwa. Zote zilikuwa zinakuja zilikuwa sawa. So siku ya nne nikiwa pale kwa mochari saa 8 usiku niliona jamaa anatembea anakuja. Ninajua hii ni mochari na watu wamekufa wote. Kai, nilishikwa na uoga. Nilishikwa na uoga mpaka nikashindwa nitafanya nini. So nilibeba shoka nimalizie huyu mtu juu nilijua pale ni kunimalizia ama mimi nimmalizie. Kibeba shoka, jamaa akaniambia jaribu, alikuwa anaongea. Guy. Kubeba shoka, akaniambia jaribu, nikaweka shoka chini. Yeye pia akanionyesha shoka yake. Akaniambia bro, nafanya kazi hapa ndani na wewe. Na mimi nakuanga kwa ile kona tulikuwa na yeye. So akaanza kunielezea venye hii kazi inafanywa, itaki ufanye kama kichwa chako iko wazi hivyo. Tuwe tukitumia madawa nini. Kesho yake sasa kanipeleka mahali tunajidunga, tunameza madawa zingine zinakaa kama Panadol. Nilirudi usiku kama siogopi, sasa nilikuwa na nguvu kabisa. Hiyo dawa inakausha mwili, hata unaweza jigonga kwa ukuta na uumi. Huyu mwenye ulipatana naye mwenye alikuwa anafanya kazi ya kufinish bado. Uliongea na yeye ukamuuliza maybe amefanya kazi miaka ngapi, you know, experience yake. Like kumuongelesha tu ujue kazi yenye ni nini unaenda kufanya exactly. Yeye alikuwa mlevi kwa hiyo masaa. So nilikuwa namuuliza, akaniambia bro hata mimi ni live tu. Alikuwa anakaa mtu mwenye kichwa yake pia ime tupa kidogo na anakunywa. Akaniambia ni live tu ilinifikisha hapa, usijali. So yeye venye tulipatana na yeye akanionyesha hii mambo venye iko. Ajai kuwa soba. Sijai piga na yeye story vizuri akiwa soba. So mimi tulikaa tu hapo sasa nikiendelea na hii kazi. Sasa hata siku anaona ikiwa kazi mbaya. Nilikuwa nalewa kila saa.
Other than kukunywa, umesema kuna dawa za panadol mlikuwa mnakunywa. Uliwahi jua ni dawa gani mlikuwa mnatumia? Sikujua. Mimi nilikuwa nachukua tu na tumia. Ndio ile uoga na hiyo nini rudi chini. O nilitumia hizi vitu sasa nikazoea hapo mochari. Hata sikuwa naona kama kuna kitu ingine mbaya. Tunatoka asubuhi nachukua 450 yangu, natumia madawa na ikula, jioni narudi sina hata shilingi. Yani leo nafanya kazi ya kukula, pesa ya leo nitakula yote kesho, pesa ya kesho nitakula yote kesho kutwa, hivyo hivyo. So nilikuwa nakaa hapo ndani na hakuna kitu yoyote yenye niko nayo. Manguo tunangangania hiyo ya maiti. Na yeye hiyo maiti mwenye ameletwa kama akona manguo tunamtoanisha tunavaa. Na kukaa mlikuwa mnakaa wapi? Nyumba ulikuwa unalipia nani? Ilikuwa hapo ndani ya kulala yetu. So tulikuwa tunalala tu hapo ndani. Mimi nilikuja kutoka mocha rile siku nilikuwa nimewacha kazi nikaenda kabisa. Na nimekaa huko zaidi ya miaka mbili. Miaka mbili. So in the 2 years zenye ulikaa huko, maybe unaweza estimate ni watu wangapi ulimalizia? Wale nileoa, siwezi jua ni wangapi lakini ni zaidi ya 300. Yeah. 300. Kwa siku maybe average ya watu kwa siku ungeletewa how many bodies? Unaweza kosa leo na kesho na siku hiyo ingine upate hata watu watatu ama wawili. Yeah. Watu wengi, the first person ulisema alikuwa ni mwizi ameletwa, amefanywa mob justice, maybe ya kumalizia kufa. Wengine? Namba kubwa ilikuanga tu ya wakora, wale watu wamepigwa, mtu walikuwa anagombana, wakagongana na shoka, nini. Izo, mingi zilikuanga tu hizo kupigwa sana sana. Yeah. So after 2 years ulitoka huko, kwa nini ulitoka? Uliamua kuacha hiyo kazi kwa nini? Kuna siku katikati ya usiku ikielekea asubuhi kitu saa 10 asubuhi nilikuwa nimekaa hapo ndani na ulevi zangu. Nikaona mtu anatembea akikuja mahali niko. Alikuwa amevaa kanzu ya white na sioni uso yake. Alikuwa ameinamisha kichwa hivi. Ananikujia. Nikaona hii ni customer tu wale tunagonganga, acha nibebe shoka nigonge. Hii maneno ishe. Nikienda kubeba shoka hivi akanishika mkono. Akaanza kuniongelesha. Sasa hiyo niko pale kwa kona peke yangu. Hakuna mahali unaweza hepea, hakuna kitu unaweza fanya. Alikuwa mshosho hivi. Alinishika mkono akaniongelesha kutoka saa 10 mpaka saa 12 asubuhi. Kama 2 hours. Kaniuliza maisha ilinifikisha hapo aje, niwachane na hii kazi. Nirudi tu nje, njia zingine zitafunguka. Alikuwa ananiongelesha na simuoni hata uso, alikuwa ameinamisha kichwa hivi. Na mimi juu ya uoga nimefunga macho namsikiza. Kufika 6, nilipita gate, sikufuata yule jamaa. Nilipata kama hiyo time nalipwa 550. Niliongezwa juu ya kukakaa hapo. Nilipita gate. Nikasema nataka kuona mtu hapa nje. Nikasema sirudi kwa mochari. Venye nilipita gate nikaenda. Nilienda hivyo nikiulizianga country bus, niende nijitetee na ile 550 niko nayo, nirudi kwetu. Ushosho mwenye alikuwa nakuongelesha, alikuwa hai ama ilikuwa ghost ama alikuwa na kama ghost taki. Sikuwa namuona hata uso. Alikuwa ananiongelesha na ameinamisha kichwa. Na aliniongelesha sauti piwa, unasikianga mtu anaongea kama mtoto. Nilitoka nikaenda kutafuta country bus na hiyo 550 ya hiyo siku. Nilitembea mpaka country bus, acha hata kupanda gari. Kufika huko niliuliza nikafika. Kufika nikaona hapo chini kuna mahali watu wanatembea na kuna soko kubwa sana. Hiyo nikikomba sasa. Nasema nitafute pale kitu ya kukula ya 50 juu nilikuwa nimechoka sana. Ndiyo nijitetee na 500. Kama watanisikiza, watanisaidia. At least ukiwa na kitu kwa mkono, kuliko kama hauna totally. Nikaingia Kikomba, ilikuwa kitu saa 8. Nikazunguka Kikomba, nikaona venye vitu zinauzwa. Kikomba sijawahi ingia, niliingia hiyo siku. Kaona venye vitu zinauzwa bei rahisi, nikatembea huko ndani. Kumaliza kutembea, nikaipata kwa hoteli nyingine, nikaingia. Kuingia kwa hiyo hoteli, nikaitisha githeri ya 40 bob na mandazi mbili 50. Nikule niende kwa gari. Kila mtu alikuwa ananiangalia kwa hoteli. Alikuwa anauliza, "Ai, huyu jamaa ametoka wapi? Ni mchafu."
Mimi nikakula tu. Kumaliza kukula, toe 50 nipe madhe, kapata 550 zote zimepotea kikomba. Sina hata shilingi kwa mfuko. Niliibiwa. Niliibiwa kikomba. Kikomba hata ukiwa mchafu unaibiwa tu. Hakuna watu wanakuona ati wao wanakuonea huruma. Niliibiwa 550 kikomba. Kabla utupatie story, umetoka pale kwa mortuary, si ndio? Umefanya kazi miaka mbili, right? So wewe kutoka hapo ni huyo mama alifanya uondoke, si ndio? So vile ulitoka hapo, you know, umekuwa umefanya kazi ya kuua watu, kufinish ama vile mnaita. Ulikuwa unasikia aje kwa roho yako, you know? Nimeua, nimecount hawa watu, hii namba yao watu wenye nimeua. Nilikuwa na kosa hata usingizi. Hata nikikaa hivi nilikuwa napata mkono mwingine ikinikujia hivi. Sikuwa nakaa na amani siku zote. So mimi venye nilikuwa hapo kwa hoteli, nikimaliza kukula, nikaambiwa nilipe na sina pesa. Kila mtu alinirukia akasema huyu ni mwizi. Wenye huyu mama alisikia akasema hapana, acha tusaidie huyu kijana, ni kama mtoto wangu tu. Nikaingizwa kwa jikoni hapo ndani. Mahali hakuna mahali ya kutokea huko. Nioshe vyombo, nimalizie hiyo kazi ya hiyo pesa, niende. Niliosha vyombo mpaka saa 5 usiku kama wanafunga hoteli. Ulikuwa umeingia saa ngapi? Ilikuwa kitu saa 10. Nilizunguka kikaomba mpaka saa 10 nikaingia kwa hoteli. Kaosha vyombo mpaka saa 5 usiku. Ndio 50 kaisha. Huyo mama akanipea uji na githeri tena. Nikunywe ndio niende. Wa mama wako na huruma. Nikakunywa. Hata yeye hakuwa anaamini, lakini alinihurumia tu. Anajua hata kama ni mwizi pengine ni tumbo ilimleta hapa, acha kula aende. Mimi nikakula. Nikaacho hapo. Sasa nimerudi kwa street sasa vizuri. Sina mali ya kuenda, ile pesa pia ishapotea, niko hivyo. Mortuary pia ishatoka kwa kichwa yangu. Mashetani pia zinanisumbua hata kwa varanda mahali niko silali. Kila siku. Nini hizo memories hao watu zinakusumbua? Inakuja mpaka mchana nikikaa hivi. Nikaanza kuzunguka Kikomba sasa nikitafuta kazi. Nilizunguka Kikomba, nilikaa chokora wa Kikomba kama mwezi 3. Kiwa nazungukanga tu nakula. Siku moja nikapata mzee mwingine akiuza masufuria. Huyo mzee ndio alikubali kunipea kazi ya kupiga debe, ya kupiga kelele kuita makastoma. Na aliniambia kazi iko chini, atakuwa ananipea 200 na ananibaia lunch. Kunipea 200 na ananibaia lunch. Ndiyo sasa mimi nilikubali na nikaanza kazi. Juu nilijua hakuna mahali naendanga, hata ukiniambia 200 ya fare, hii pesa itakuanga tu yangu. Nilikuwa nafanya kazi, kifika jioni napewa 200. Nalala kwa street, kufika asubuhi natafuta 30 bob naingia kwa choo ya kanje naoga. Kikomba hata kuna nguo za 20 bob. Nilikuwa nanunua katraka hapo ya 30 na nguo ya juu. Navaa naingia kazi tena. Kafanya na mzae hapa. Paka nikaanza kupata pesa, nikarent kanyumba hapo majengo ya 1K. Sasa nilikuwa naishi kwangu, narudi kwa kazi kwa mzae. Nikakaa hapo, na save, nikanunua hata kasimu ya katululu, nikiwa hapo kwa mzae. So, siku moja, nilikuja kazi ya asubuhi, kapata Kikomba. Hiyo pande ya store yote, imechomeka tena. Mzae pia sasa ana kazi sasa, yule mwenye naraukanga kwake ana kazi. Tena nikarudi street. Hapo ndio sasa nilitamani kujinyonga. Hauna mali unaraukia, hauna kazi. Huko kwa nyumba pia nimekuwa na madeni. Haya nyumba yangu mimi nilikuwa naingia na dirisha. Landlord alifunga mlango. Nilikuwa nimefunga dirisha style nyingine, nafungua usiku kama wameshalala. Naingia kwangu na lala. Asubuhi namtangulia kutoka na dirisha tu bado. Paka hii nyumba ikaandikwa vacant. Na vitu zangu ziko ndani. Akatoa vitu, bado nilikuwa naingia tu na lala chini, natoka asubuhi. Hivyo hivyo tu paka siku moja hii nyumba imeandikwa vacant ikapata mtu. Vitu zako alikuwa amepeleka wapi? Alitupa nje. Na zilikuwa vitu zingine zenye zikishatupwa nje hata ange zichukua. Juu zilikuwa kama dress nyingine ya second yenye imekaa mbaya na tu vitu za kujifunika tu. Alitupa hata kuzichukua. Mimi nikarudi kulala hapo ndani. Hii nyumba kuna mama aliingia na watoto. Mimi nikakuja kufungua ile dirisha yangu venye nafunguanga. Mama akaanza nduru. Katikati ya usiku, mwizi. Nilikimbizwa Kikomba
Nikaenda, nikaanguka kwa mtaro ya maji. Ndio wakaniacha. Ilikuwa katikati ya usiku. Sasa nikashindwa, hiyo nyumba kwani ilikuwa na nani ndani? Kumbe nyumba ishapata mtu. Nikarudi kwa street. Huko unajua ilikuwa na mtu? Sini ilikuwa nyumba yangu na nikulipa sijalipa. So sikuwa najua kama ni kitu yenye tena imeshawekwa serious mtu anaingia ndani. Nilikimbizwa, nikaenda, nikaanguka kwa maji. Mimi hata mara mingi nilikuwa naumia na siendi hospitali na napona tu hapo kwa street. Kesho nikikuja nikaambiwa, nikapuliza hapo, nikaambiwa mtu alishaingia hapo kwa hiyo nyumba. Nikaachana na hiyo nyumba, nikaanza kulala tena kwa mavaranda. Nililala kwa mavaranda tena, nikiulizia shughuli za kazi. Tena siku moja nikapatana na jamaa mwingine anaishi kwa plot nyingine, nilikuwa nalala kwa varanda yake hapo. Huyo jamaa alikuwa ananiona nikiuza masufuria. Niliza, "Eh, wasufuche. Kulienda aje wasufuche ni masufuria, sasa kwa Kijaluo zinaitwa wasufuche." Hapo ndio jina ilitoka. Kulienda aje kwani siku hizi ya muzi? Nikamwambia hata vitu za mzae zilichomeka. Na si nikupange? Nikamwambia nipange. Shida shughuli zetu zinakuanga za ma weekend. Friday, Saturday na Sunday. Ambia ni sawa. Sasa Friday ya kwanza ilikuwa tuende kazi na yeye. Kazi ilikuwa gani? Hata mi bado sijui. Tukatoka na yeye akaniambia anakuanga shift ya usiku. Najiuliza shift ya usiku inaweza kuwa kitu kama ile yenye niliona. Sema acha niende tu nione nijaribu. Tukatoka na yeye saa moja, tukakuja mpaka town Afya Center. Nikamngojea kwa hiyo petroli hiyo inakuanga hapo Afya Center. Akaingia kwa Prado ingine. So alikuwa anapiga story na huyo mtu mwenye kwa Prado, anateremsha kio ananiuliza ni yule. Anani point. Huyo jamaa anamwambia ni huyo. Ah, huyo ako sawa. Nikaitwa niingie kwa gari. Naingia kwa gari tunaenda kazi na sijui mahali kazi iko. Tuliingia na Thika Road bio mpaka Murang'a. Na ni usiku. Kufika Murang'a nikaona watu wanatolewa overall. Mimi pia nikapewa yangu, nikavaa. Tukapewa dawa nyingine hapo ya unga, tukabeba na matarimbo. Kaambiwa sasa ni haraka haraka. Bado sijui tunaenda wapi. Tukaonyeshwa ni sanduku tunaenda kuiba ya mtu mwenye ameshazikwa. Nilifika, hata mimi nikaingiana nao venye hao watu walikuwa wanafanya kazi. Tukamwaga hiyo dawa ya kufanya simiti toke rahisi. Tukatoa tukamwaga hiyo mwili chini tukaiba sanduku. Na tukaingiza kwa gari ingine ya Wish, sisi tukaingia kwa Prado tukarudi. Prado nawaacha hapa na inaenda kusimama kama 1 kilometer away. Ndio kukiharibika wasikia hata kanduru mnaachwa. So hiyo siku ya kwanza, you know, mmeenda mumeiba kaburi, mulichimbua kaburi ni ngapi? Tulichimbua hiyo moja. Wanafuatilia mahali wamezika mdozi. Hata ikai baada ya siku mbili hivi tunaenda kuiba. Tuliiba tukaingiza kwa gari tukarudi. Kisha rudi kufika town, mimi nilipewa 800, wale wengine dhao. Wakaniambia juu mimi walinileta kazi ni wagawie tena kitu. Tena nikawagawia pesa 200, nikabaki na 600. Mbona wewe ulipewa 800? Juu mimi ni mgeni, sina speed kama wale wengine. Nikasema ni sawa. Kutoka hapo tukarudi kwa nyumba. Tena Saturday tunaenda kazi, Sunday tunaenda kazi. Tulikuwa tunaenda kama mara tatu kwa wiki. Friday, Saturday, Sunday. So huyu jamaa mwenye alikuwa amesimamia hii kazi mwenye Prado alikuwa ameandika mtu anaenda kuangalia mahali wanazika wadozi hivi, wakisikia anaenda kufuatilia, anajua mahali amewekwa, anajua sanduku yenye wametumia. Walikuwa wanaiba tu za wadozi. Na dereva wa kubeba hiyo sanduku sasa na Wish. Kwanga na gari ya Wish ya black. Sisi tulikuwa tunapelekwa site, tunachimba, tunaleta hiyo sanduku tu. Napewa 800 yangu. Tulizunguka Kenya mzima, hata Busia tulienda, wapi, kila mahali tulienda kuchimba hizo nini tukiiba. Siku ya mwisho ile kitu ilinifukuza kwa hii kazi pia. Pole. Umesema mulizunguka country mzima, si ndio? Hakuna siku mlifika Siaya. Ukaamua nimefika Siaya sasa naweza toroka, nirudi nyumbani juu nishafikishwa hapa. Siaya hata kama tulifika katikati ya usiku, siwezi jua, lakini tulikuwa tunaenda mahali mingi sana.
Na mi bado unajua sikuwa najua country. Unapata gari imetoka, imeingia Mombasa Road, imeingia hiyo njia ya Thika, muingie na Makongeni. So mi sikuwa najua tunaenda wapi na wapi na wapi. Mi nilikuwa naenda tu kazi, narudi. Na bado nasumbuliwa na mashetani za mortuary. Na bado hii kazi yenye nafanya sio safe. Na mi nasukumana tu nao, you see, na otherwise. So mukichimbua, you know, mkichimbua hiyo, you know, jeneza, mwili ya mwenye alikuwa ndani mnapeleka wapi? Walikuwa na mwaga hapo. Na wanachukua sanduku, hata wataki kujua hiyo ingine. Walikuwa na mwaga hapo na wanaenda. Na ni mwili peke yake, I mean wanachukua jeneza peke yake, nguo. Wanachukua jeneza peke yake. Tena za pesa mingi. Wanamwaga hapo mwili na wanaenda. Yeah. Okay, estimate maybe hizi jeneza zilikuwa za pesa ngapi? Sijuangi bei ya geneza, hata tu kuwa tunajua zinapelekwa wapi. So mi nilikuwa naona tu ni kama wanaenda kuuza. So siku moja tulienda upande ya Malindi. So tukienda mbali sana walikuwa wanaongeza watu. Tulikuwa group ya watu wa sita. So hiyo siku waliongeza watu wawili, tukue wanani wenye wanaongezanga tukienda mbali. Yuko tutafika late, tutataka kazi ya haraka haraka ndio turudi tena. Tukafika Malindi. Kufika Malindi, tukaingia mahali kuna chimbwa. Kumbe hao watu walikuwa wanajua sanduku zinaibiangwa. Walikuwa na hiyo nini, walikuwa na hiyo clue. Walikuwa wamengojea hii sanduku. Na ni siku mbili tu mtu alizikwa juzi na leo mmekuja. Wakaanza manduru. Na tuko hapo na gari shatuacha imesimama mbali na sisi wenye inasimamanga. Ile wish ama Prado? Prado, wish pia ilikuwa mbali kidogo. Nduru, ui, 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 tukazungukwa na mapanga. Jua ni uwezi sasa tumepatikana. Nilitoka mbio. Kila mtu alikimbia mbio yake. Mi nikajipata nimeanguka kwa shimo ingine. Sijui ilikuwa ni choo ama ni kisima ilikuwa inachimbwa. Nilianguka ndani, mguu ikaumia, hata ijaipona mpaka saa hii bado inanisumbuanga. Nikakaa hapo ndani, nikasikia manduru na mapanga, watu wakikatwa, katwa. Mimi nilisaidika nikatulia pale ndani mpaka kesho saa nne. Saa ile nilisikia sasa kumenyamaza, ndio nikatoka kwa ile shimo. Kutoka kwa hiyo shimo sasa nianze kuulizia watu njia ya kurudi kwa main road, barabara ya kurudi Nairobi. Naenda hivi kuuliza mtu, nasikia wakipiga story. Jana wako na bahati, waliuliwa wote. Nikashtuka, we. Ile group yote nilikuwa nayo walikufa. Mimi ndio nilibaki peke yangu. Kasema hapana. This time to change. Sijui nitafanya nini. Niko na 1200 kwa mfuko. Mlikuwa mshalipwa? Nilikuwa na hizo za siku hiyo ingine. Hii ingine tulikuwa tunalipwa after job. So juu ya hiyo kazi tulikuwa tunapata saa zingine. Nilikuwa na 12. Nikaanza kuulizia. Naenda kuuliza mtu hivi nasikia wanapiga hiyo story. Unajua tu kitu kingine kifanyika kwa village. Hiyo ndio story ya kila mtu. So yani group ya watu, mlikuwa watu nane? Watu wanane peke. Wasaba walikufa wote. Nilibaki mimi peke yangu. Na mwenye driver wa Wish na Prado? Walipotea hao wakisikianga nduru wanaenda. Hata kuna siku tulienda pande ya Busia, mtu mmoja alipoteanga hivyo na wakufuatilia. Sisi tulirudi less. So na hizo gari pia sikuwa najua hata number plate zao mimi. Nilikuwanga kuchukuliwa katikati ya usiku kurudishwa na kila mtu aende zake. Mimi nilitembea na ni village sasa, sijui hata main road mali iko. Bahati mzuri nilipatana na mzae mwingine ametoka shamba. Nikamuuliza mahali main road iko. Aliza na uko mchafu, shida ni nini? Kamwambia venye wakora ndio wamenipiga. Nini wameninyang'anya? Nilijua mzae nikianza kumuelezea story yangu atachoka na mimi. Mimi nika mzae akaniambia nitakuonyesha njia, akanipea mpaka jacket yake. Toa hii chafu, akavaa, nikavaa yake ingine. Mzae akaingia box. Akanionyesha mahali matrailers zinapandangwa za kurudi Nairobi. Mimi nikatembea mpaka hapo. Kufika hapo nikauliza watu wa trailer, kuenda Nairobi ni ngapi? Hata hapo ndio wanangojanga watu, walining'ang'ania, akaniambia 1500, 1500. Kaambia mtu mmoja, mimi nawe niko na 12 na sina pesa ya kukula. Ananiambia, "Ai, wacha nikusaidie." Akachukua dhao, akaniachia 200. Nikabebwa. Sasa tunarudi Nairobi. Hata nilikuwa nakaa hivi kwa trailer nasikia kama mtu ananikujia na panga. Nilikuwa nasikia, naona tu mashetani nikikuja.
Mama akaniendesha hata sikukula kwa barabara mpaka nikafika Nairobi. Akanishukisha railways. Yeye alikuwa anaenda hiyo route ya sijui Uganda ama wapi. Akaniacha hapo. Sasa nimelala hapa railway sijui mahali ya kwenda. Ndio nimerudi tena kwa streets. Nimerudi tena Nairobi kwa street. Kitu kingine ikanikuja nikasema sasa naingia church. Nilisikia mako watu wakipiga nini wakiimba hizo nini za kanisa kwa kanisa nyingine hapo railways. Nikaingia kwa hiyo kanisa. Kanisa gani? Hii kanisa ni common sana, hata pastor wa hiyo kanisa anajulikana. Ni vile pengine naweza ita na ikue si nzuri kuita kwa kamera. Ah, iko tu sawa. Niliingia kwa kanisa ya Pastor Nganga. Nikashirikiana nao nikaambiwa nitoe ushuhuda. Ilibidi tena pale kwa church niongee uongo ndio nisishtue watu watoroke kwa ile kanisa. Kaanza kuwadanganya venye nilikuja Nairobi, nikanyang'anywa, nikapigwa, sina mali ya kwenda. Wakanisikiza. Na Pastor Nganga ni mtu roho safi sana. Alinipea pasta mwingine hapo akaniambia endanga na huyu na unakuja naye kwa church. Akusaidia hata kazi za boma, upate mali ya kukula na mnakuja naye kwa church. Hiyo pasta alikuwa na gari, akanibeba. Alikuwa anakaa pande ya Kasarani huko. So namsaidia tu kazi za boma za kusafisha safisha, alikuwa na boma yake. Tunakuja kwa kanisa. Siku moja tena youth mmoja akanidanganya tukaiba gita ya Pastor Nganga hapo kwa kanisa. Bifa tutuambie mambo ya kuiba gita. Ulikaa kwa huyu pastor for how long? Tumekaa na yeye kama miezi mbili tatu hivi. Yani okay. Tukaiba gita sasa ya Pastor Nganga. Tukaenda na huyo jamaa. Kukaa na yeye kwake, tutafute customer. Gita ina gani? Gita ilikuwa inakaa color ya gold hivi, yellow ama gold. Sijui color sana but ilikuwa ina shine. Mi tukaenda na gitaa sasa kutafuta customer. Sasa tuendi kanisa. Tulitafuta customer, gitaa iuziki. Jamaa akaleta shida, akaniambia hii gitaa itabidi urudishe. Nikamwambia wewe ndio unarudisha juu wewe ndio uliniambia nichukue. Jamaa akanifukuza kwake. Mlikana hii gitaa how long? Gitaa nimekaa nayo kama miezi 6-7 kama tunaishi na huyo jamaa. Na sasa si ulikuwa unaenda kwa ule pasta mwingine mwenye Pastor Nganga alikuonyesha. You know huyo ndio ulikuwa unaenda unafanyia kazi kwake nini nini. Hakuwa anakutafuta hii miezi 6. Sijui kama alikuwa ananitafuta juu sikuwa na simu hata. Mlitoroka kabisa kanisani. Mimi sikuwa naenda church. So mimi huyo jamaa alinikataa akanifukuza kwa nyumba. Niambia rudisha hii gita. Nilikataa kupata customer. Ilibidi nirudi na gita tena mpaka kwa Pastor Nganga. Na aibu yote naenda kwa kanisa kama watu wako. Watu waliniangalia. Uzuri Pastor Nganga ni mtu mzuri. Alichukua gita yake na akaniombea. Akaniambia hiyo mashetani itanitoka tu pole pole. Libidi nimueleze zile vitu nimepitia zote. Zote kila kitu including ya you know mortuary kuiba jeneza. Nilimuelezea kila kitu. Mpaka akanisikiza. Na akaniombea. Aliniombea, akaniambia you are free, shika mambo ya maombi. Na mimi juu ya aibu nikaacha sasa kuenda kwake. Story yako ni mzito. So mbona sasa ndio unaamua kushare hizi vitu zote? Na unajua ukisema nimeua watu kama 300, kuna maybe mtu mwenye anaona anasema huyu kijana huyu anafaa kukua amefungiwa mahali. Kwa nini umepata courage ya kupeana hii story sahi? Niliambiwa kitu kitoka itoke kwako ama usamehewe, share. Useme tu mimi naye nilifanya hii na hii na hii. Venye mtu anatoanga ushuhuda kwa kanisa. Zile vitu zenye ulifanya na ulishawacha. So mimi nimekuwa hata kuna jamaa tu alikuja kutembelea kijana mwenye anaishi na mimi na kumbe anafanya mambo ya YouTube. Akaanza kuniuliza story yangu, anaitwa KG mtoto wa Mungu, ni YouTuber. Akaniuliza story yangu, akaniambia, "Hey bro, nafaa nikuinterview, niweke hii kitu online." KG akaniinterview, akaweka online. Akaniambia, "Bro, hiyo story imeenda." Akaanza kunipeleka kwa watu wenye wanani interview.
Sa hiyo sina hata simu akipigiwa, anawaelezea mali niko anawaleta. Hapo ndio nilipata watu wenye wamenisaidia saidia kidogo, paka hata nikanunua simu sasa. Naishi na jama mmoja wao. Though maji yenye ilijaa mwiki iliingia kwake, lakini tumehamia tu kwa kanyumba kengine bado. Yeah. So, watu wakisikia story yako, you know, mwenye anasikia story anapatana na wewe, reaction yake kwako ni gani? Watu wanashtuka, wanafikiria bado na iko na hizo mambo, lakini sina. Shida ni moja. Ukimeet mtu yeyote sana sana wenye wanakuinterview, wanakuongelesha mbele ya kamera. Hii nayo sitadanganya. Wanakudanganya. Kama last time show yenye nilienda, huyo jamaa alinidanganya, kaniambia mimi nitakukatia ticket, nitakupea shopping route Siaya. Ukae huko kwenye. Kwa kamera tu ndio wenye wanawatch waone, ai yule jamaa amesaidiwa. Lakini mimi kusema ukweli, hakuna mtu mwenye amehai nikatia. Hata yeye mwenyewe kushika simu yangu dakika ya mwisho. Alinidanganya na kunishika hata simu yangu. Ni nani huyo? Nilitembea mpaka kwa nyumba. Sitaki kumuita, itakuwa ni kama nimemchomea, lakini alifanya vibaya. Kama ataochi video, ajue tu alifanya vibaya. So ilifika aje mpaka akakwambia, you know, nitakukatia tiketi ya kwenda nyumbani. Nini mliongea? Ni ile tu kuini interview, akasikia hiyo story imemtouch. Najua kwa kamera akasema aseme hivyo ndio wenye wana view waone kama yeye amesaidia yule jamaa mwenye alikuwa na interview. But kutoka hapo hakuna kitu yenye alinipatia. Yeah. Okay. Jumia hata nilikuwa nadhani ulisharudi Siaya, vile nilikupata hata nilishtuka. Mimi sijarudi Siaya. Watu wengi ni waongo. Though kuna watu wenye walikuwa wananiona online, wanauliza namba yangu, wananitumia kitu kidogo ya kukula. Kuna watu wako na roho safi, wanatamani kusaidia, lakini ni hiyo mapato yao ndio ndogo. Lakini kuna wengine wenye wanataka kuongea tu kwa kamera hiyo tu ya watu waone ni kama, but sio mzuri hiyo. Yeah. Kama hauwezi kusaidia mtu, hakuna haja useme. Yule mwingine mwenye alikuwa anafikiria kumsaidia ataona, ah, kumbe ashasaidiwa. Yeah. So sahii umesema kuna mahali penye unakaa. Maybe ni kazi gani unafanya na maisha yako sasa imebadilika? Umeacha mambo yenye ulikuwa unafanya kitambo, umerudi kanisani, tuko wapi sahii? Sahii mimi niliombewa na nilishaacha hizo maneno yote kitambo. Lakini sahii ile kitu mimi nilikuwa natamani hata kama na hustle, nijipange niende Siaya. Nirudi, hata kama sitarudi Nairobi, bora nifike Siaya, nione mom, nione ushago venye kuna kaa. Sasa hii niko na kama 11 years kutoka nitoke nyumbani na sijawahi enda. Hawajai kutafuta? Mama yangu ni kienyeji, hata simu sioni kama anatumianga. Mama yangu hatumiangi simu sana. Hizi vitu za kuonaona pia sema sasa kuna mahali ataziona. Yeah. So after your life yote yenye umepitia, najua umesema kuna time ulikuwa unakaa, unaona mikono zinakukujia, mashetani zinakukujia. Sasa hii bado iko hivyo ama roho yako ishaachilia hizi vitu? Imeachilia juu ya maombi. Sasa hii naombanga. Yeah. Okay. Right. Gita ulisema ulirudisha? Nilirudisha gita. Yeah. Sasa hii hata nganga akiniona hivi ananisalimia tu. Hakuna kitu yote tunadaiana naye. Yeah. Right. So ungetaka Wakenya wakusaidiaje? Other than, you know, mtu akukatie tiketi urudi nyumbani. Maybe kama kuna kazi mtu uko nayo anataka kupatia ufanye, unaweza fanya? Naweza fanya kazi, lakini naweza angalia sana kwanza hiyo kazi. Nijue ni kazi safe. Yeah. Siwezi kuwa na haraka ya kuenda kazi. Yeah. Kwanza saa hii hata nasikia kama roho ina, yani nimeogopa tu kazi za Nairobi sana. Yeah. Kitu natamani sana kwanza ni kufika kwetu. Nione mama yangu kwanza. Yeah. Alafu swali ya mwisho. Auogopi maybe kuna siku utapatana na polisi wanakuja kukugongea mlango, you know, umeadmit, umesema uliua watu hawa hawa na hawa na hawa. Hakuna thought kama hiyo inapita kwa akili yako? Watu wengi waliniambia anaweza shikwa, lakini hata kama nashikwa, lakini kitu yenye nasema ni ukweli. Kitu ukisema ndio inatoka kwa roho yako. Yeah.
Lakini mwenye anakushika pia nafikiri lazima akue na ile kitu amekushika nayo. Yeah. Right. So maybe naweza share namba yako mali watu wanaweza kupata in case mtu anataka kukukatia tiketi ya kwenda nyumbani ama kukusaidia in whatever way. Namba yangu ya simu ni 0745944372. 0745944372. Mm-hmm. Yeah. Asante sana kwa muda wako. Asante sana nawe pia. Jina langu inakuja Kevin Wangira Ouma. Mm-hmm. Yeah. Tunakutakia all the best na usiingie tena kwa hiyo mambo. Kitu kazi chunguza hii ni kazi gani? Si ndio? Next time nitachunguza sana. Yeah. Sawa. Asante sana Kevin. Kweli watu wanakapitia huku nje. So you've had the story of Kevin Ouma. He has been through a lot. Hata sikuwa najua some of these jobs actually exist. Tunazisikianga, but these are actual stories of real people. So in case you want to support him, amepeana namba yake, you can call him. Anataka tu ticket ya kuenda kwao Siaya to go and see his mom, because anasema hajamuona for 11 years. Yeah, and in case you have a story you want to share with KOM team, just reach out to me on my socials. Pale Instagram, nyaga_eve, utanipata hapo. Or you can comment kwa comment section hapo down below and tell us if you have a story to share. Hata unaweza acha namba yako hapo and then we will reach out to you. Thank you so much for tuning in. Remember to share this story, like and subscribe to our YouTube channel. See you next time.